habari mpendwa karibu food lovers kama unapenda kula kama ambavyo mimi napenda na ungependa kupunguza uzito bila kujinyima chakula chochote video hii ni sehemu sahihi kabisa awewe kuwepo nitakuonesha namna nilivyotoka kwenye mwili huu nikiwa na kilo kumi na tatu paka kwenda kwenye mwili huu nikiwa na kilo themanini bado naendelea na ndani ya miezi sita ijayo unategemea kuondoa kilo ishirinatano nyingine nifikie kilo na tano ambayo ni malengo yangu kitu kikubwa ambacho nimekifanya ni nadhani kwa kiswahili wanaita mm, udhibiti wa kiwango cha chakula ntaongelea mambo makubwa manne ambayo yatakusaidia cha kwanza itakuwa ni kwa nini mfumo huu wa chakula utakusaidia kupunguza uzito bila kujinyima chakula lakini pia nitakwambia ni vitu gani vya kuepuka ukiwa katika ulaji wa namna hii ntakwambia ni vitu vipi vya muhimu vya kufanya na mwisho kabisa ntakuelezea namna ya kufanya upimaji wako wa chakula ili usiweze kutoka nje ya mstari na uweze kufurahia chakula ambacho unakipendelea nitajitahidi kuzungumzia kila kitu kwa uharaka na kwa uwepesi ili nisiwapotezee mda na pia ili mweze kujifunza kwa uwepesi na kwa uharaka kila mtu anze dayati tupungue pamoja kitu cha kwanza ambacho nikipenda kuzungumzia ni kwa nini mfumo huu wa chakula utakusaidia kupunguza uzito kwa uharaka na kwa nini ni mzuri kwa maisha yetu hasa hasa ya kitanzania au ni ya kiafrika cha kwanza ni kwamba una uwezo wa kula chochote ambacho unachokipenda nikisema chochote namaanisha unaweza ukala chakula chochote chote ambacho nakipenda chakula chote ambacho nakifurahia kitu ambacho mimi nimekipenda na kukifurahia sana kwa sababu ndo kitu ambacho kilikuwa kinanipa wakati mgumu kufanya dayati zingine ambazo zinakwambia usile hiki usile kile yani ukija kuangalia karibia kila kitu unaambiwa usile unabaki na matunda mboga vitu ambavyo watu wengi uwezi ukavila kwa muda mrefu bila kuanza kutamani kula vyakula vya kila siku ambavyo tumevizoea kitu kingine ni kwamba i kwamba kuna vitu fulani ambavyo labda unapaswa kuvinunua ili uweze kufanya hauhitaji kununua kitu chochote kuweza kuifanya unaweza ukala vyakula vile, vile ambavyo unakula nyumbani kila siku na familia yako au kila siku popote ambapo unakuwepo na usipate tabu yoyote unaweza ukaendelea kufanya mfumo ukiwa waulaji unaweza ukafanya ukiwa safarini haikulimit kwa kiasi chochote kwa hiyo ni rahisi sana kufanya na unaweza kupungua bila kuwa na stress kitu kingine ambacho ni kizuri nadhani katika hii diet ni kwamba inakupa wak... nafasi ya kutokuwa na stress katika swala zima la chakula kwa sababu diet nyingi kwa sababu zinakataza kula vitu vingi unaweza tukashindwa kwenda kwenye sherehe kwenye marusi kwa sababu uko kwenye diet ya matango uko kwenye diet ya maziwa alafu unapaswa kwenda kwenye sherehe ambayo ina keki na kuku unapata mawazo utawezaje kwenda lakini katika mfumo huu wa chakula unaweza kukala kitu chochote koo unakuwa huru kuweza kuhudhuria mikusanyiko ya watu kama utakuwa na swali lolote mawazo au maoni unaweza ukaniandikia katika nitajitahidi kupitia vyote na nitajitahidi kuvijibwa vyote pia ili niweze kusaidia watu wengi anyways kitu ambacho kingine ningependa kuongelea ni vitu ambavyo ni vya muhimu kufanya unapokuwa katika mfumo huu wa ulaji vitu ambavyo ni muhimu kufanya ni vitu viwili tu kitu cha kwanza ambacho ni muhimu sana kuzingatia ni swala zima la maji napozungumzia maji naongea kutoka kwenye experience kipindi nikiwa katika katikadaa kuna kipindi ambacho nakumbuka kuna mwezi mmoja miezi mingi nilikuwa napungua kilo nne mpaka kilo tano kwa mwezi lakini kuna mwezi mmoja nilipungua kilo chache sana na nikawa na mawazo okay, shida ni nini ko mwezi uliofatia nikaanza kuongeza unywaji wangu wa maji na mwezi uliofatia nikapungua kilo saba point tatu kwa hiyo naamini kabisa unywaji wa maji utakusaidia sana katika ulaji huu maji utakunywa kutokana na uzito ulionao na katika Instagram yangu nitaandika chat ambayo itaonyesha unapaswa unye maji kiasi gani kutokana na uzito ambao uko nao mimi kipindi naanza mwezi wa kwanza nilikuwa nakunywa maji lita 3.3 mpaka tano kwa siku lakini nimeenda nikipunguza kiasi kutokana na kadi uzito wangu unavyopungua ndivyo ambavyo sihitaji kunywa maji mengi sana kama hapo mwanzo ilivyokuwa kwa hiyo pamoja na kuangalia kipimo cha chakula lakini jitahidi katika utakavyokuwa unakula jitahidi sana kunywa maji kiasi kile ambacho unatakiwa kunywa kutokana na uzito ambao uko nao kitu kingine cha pili cha kuzingatia sio cha lazima lakini ni kitu cha muhimu sana mimi kilinisaidia sana kunifikisha nilipofikia kilinisaidia sana nisikate tamaa au nisiishie njiani katika maana pamoja na kwamba unaweza kula chochote lakini sio rahisi kama ambavyo unaweza kufikiria. Kuna matunda ambayo ni muhimu ukawa unakuwa nayo aidha nyumbani au mahali ambapo unakuepo kwa sababu kwa sometimes chakula kinakuwa na kichache au sometimes unakuwa umesikia njaa sana ukila unahisi kama vile haujashiba, haujalidhika, hujafanyeje. Ukiongezea matunda inakusaidia sana at least kuona okay this is enough matunda ambayo ni muhimu sana kuwa nayo ni matunda ambayo yana maji mengi yana kiwango kingi cha maji na sana sana ni matango matikiti machungwa pamoja na mapapai ni vizuri sana usicheze mbali na haya matunda sea siku za mwanzo mwezi wa kwanza kipindi ni it, wiki ya kwanza wiki ya pili nikaa nahisi kama vile naweza nikadata kwa sababu chips ni nzima inanipaswa ni ile robo nahisi kama vile okay dunia ainitendei haki lakini nikaanza taratibu kuwa nanunua matunda nilikuwa nanunua matango nilikuwa nanunua maepo nilikuwa nanunua matikiti na kanayo nyumbani yalikuwa ananisaidia sana kwa katika kila chakula nilichokuwa nakula nilikuwa nikimaliza tukula nakata matango najaza kibakuli na kula nilikuwa sipendi matango kabla ya kuanza huu ulaji lakini nimekula matango mpaka siku hizi nakula matango tazani nakula sijui gani kitamu lakini mwanzoni nilikuwa siwezi kabisa kuvumilia matango lakini amenisaidia sana siku hizi nakula kidogo na hata hainipi shida hainipi yani sioni kama eti sijashiba au sijaridhika lakini kipindi naanza mwanzoni ilinipa wakati mgumu sana kwa sababu nilikuwa na kula naona sijashiba nilikuwa nakula naona sijaridhika natamani kuongeza lakini niliona uzito wangu ulikokuwa umefikia niliona madhara yake sikutaka kuendelea kuongezeka na uzito kwaio nilikuwa very serious nikaona njia pekee ambayo inaweza kanisaidia nikajaribu kutafuta google na njia rahisi ya kuweza kula chakula kidogo na ukaridhika especially siku za mwanzoni ni kuweza kula matunda ambayo hayana kiwango kingi cha calories nikimaanisha oh samani kiswahili chake sikifahamu lakini matango matikiti machungwa mapapai ni matunda ambayo yana kiwango kingi sana cha maji kwa hiyo hata kama ukiala kwa wingi kile kipindi cha mwanzoni hayawezi kuathiri chochote ulaji wako yatakusaidia tu kuhisi umeshiba lakini hayawezi kusababisha usipungue au hayawezi kusababisha uzito wako ukashuka kwa kasi ndogo kwa hiyo ni kitu kizuri sana cha kuzingatia kama ndo unaanza ukianza diet ukiwa huna matunda ya kujaza tumbo lako lazima itakushinda yani zile siku za mwanzo umezoea kula nzima ukiambiwa ule nusu robo na kuhakikishia ni ngumu ni ni ngumu ngumu sana kwa jitahidi sana ukae na hivi vitu sababu vitakusaidia sana zile siku za mwanzoni kukurahisishia kuweza kuona kila kitu akina ugumu yani kila kitu itakuwa mtelezo kwahiyo ni vizuri sana ukawa na hivi vitu na uzuri sio vitu ambavyo ni vya gharama kubwa kwahiyo mtu yoyote anaweza akaviaford kitu kingine cha mwisho ambacho ningependa kukielezea kabla ya kuelezea upimaji wa chakula au kipimo cha chakula ni vitu ambavyo unapaswa kuviepuka unapokuwa katika ulaji huu sio kwamba haviruhusiwi kuvila unaweza ukavila au unaweza ukavifanya sema tu usipokuwa makini navyo kidogo tu utajitesa kula kidogo alafu utaona kama vile upungui, vidugo vidugo, vidugo kwa sababu ya vitu vidogo vidogo ambavyo uhalisia sio sio vya vya ulazima na sio vya umakini kivile kwa hiyo unaruhusiwa kuvifanya lakini unapaswa kuwa makini sana kwa hiyo kwa urahisi ni vizuri tu ukaviepuka viko vitu vitatu ambavyo ni vya kuepuka kitu cha kwanza kabisa hata akihitaji mtu kwenye diet, ni kitu ambacho kila mtu anaambiwa ni cha kuepuka ni vinywaji vyenye sukari nyingi vinywaji vikuu nyingi ambavyo vinapendwa na watu wengi na ambavyo sio vizuri kiafya hata kidogo ni soda pamoja na bia sio kwamba kufanya unaweza unaweza ukanywa unavyotaka una lakini hata kama unakula kidogo lakini kama utaendelea na unywaji unywaji wa soda na wa bia especially kwa kiwango kikubwa na kama ni unakunywa kila siku yoyote utakaoifanya itakuwa ni ngumu sana kupungua. Kwa ni kitu ambacho ni vizuri sana ukapunguza matumizi yake au ukaacha kabisa kama unaweza mimi binafsi nadhani nakaribia miezi kumi au kumi na moja nimeshaacha kabisa kunywa soda mwanzoni nilikuwa nantesa kwa sababu nilikuwa napenda sana milinda nyeusi lakini siku hizi naona ni kawaida hata kama ikitokea nikaja nikanywa sio kwamba nasema sito kunywa inaweza katokea nikanywa lakini sio kitu ambacho ni cha ulazima hata kidogo ikinilazimu kunywa kinywaji mara nyingi wanakunywa juice lakini soda nimeshapunguza kabisa. Kwa hiyo kama ni mnywaji wa soda jitahidi sana. Aidha upunguze au uache kabisa kwa sababu soda itaharibu jitihada zako zote za kupungua kitu cha pili ni matunda ambayo yana sukari nyingi na matunda ambayo yana kiwango kikubwa cha wanga kwanza kabisa ni ndizi za kuiva unaweza ukazila lakini jitahidi katika huo mlo kama ni chakula cha mchana ikijitokeza ukala ndizi itakubidi usile chakula kwa hiyo kwa upande wangu ni bola nile chakula kuliko nile ndizi kwa hiyo nilivyokuwa naongelea kwamba kuna matunda yanazokala especially baada ya chakula kujaza tumbo haya matunda hayapaswi kabisa kuwemo katika hiyo listi ya matunda matunda haya ikitokea ukapendelea kuyala basi ukiala hakikisha usile chakula uishie kula matunda haya ndizi tende parachichi ni matunda ambayo ukiwa unakula katika mfumo huu wa chakula jitahidi ukae nayo mbali kama unayapenda sacrifice jitolee usile chakula kula matunda haya kula ndizi kula maparachichi kula tende lakini ukila chakula hata kama ni kichache alafu ukala tena na ndizi za kuiva au ukala tena na maparachichi juu ya chakula au ukala tena na tende zinaonekana ni ndogo zinaonekana ni chache lakini ni hatari sana katika dahti yako kwa hiyo ni vitu ambavyo sio vya ulazima ku unaweza kujitahidi tu kakaa navyo mbali kitu kingine ni vitu vyote ambavyo viko kwenye jamii ya karanga watu wengi wanapenda kutafuna karanga lakini zitakuharibia

huo uzito usipopungua hauna mtu akumlaumu utajilaumu mwenyewe ok nadhani vitu vyote ambavyo ni vya kufanya vimeisha nimeongelea kwanini nafanya kazi nimeongelea vitu ambavyo ni vya muhimu vya kufanya nimeongelea vitu ambavyo ni vya kuepuka kama una swali lolote juu ya vitu hivyo unaweza ukaniandikia katika comments. naomba niongelee upimaji au kipimo cha chakula ambacho unapaswa kuzingatia katika video hii nimeweka baadhi ya picha chache za vyakula ambavyo mimi nilikuwa nakula na namna ambavyo nanamna mbavo nkuanakula unaweza ukaangalia mfano wa vyakula u wa ulaji ambao mimi nilikuwa na ufata au unaweza ukapata pia mfano wa upimaji wa kipimo cha chakula ambacho nilikuwa nakila katika kipindi chote cha diet pia kama kwenye Instagram page ni kwenye ni page yangu kwa sababu kule ni rahisi sana kuonesha vipimo vya, vya chakula kila siku mara kwa mara na pia kule itakuwa ni rahisi kuonesha watu baadhi ya vitu ambavyo ni rahisi kama hivyo chakula cha kila siku na chokula, especially katika raundi hii ya pili ambayo unapanga kupungua kilo 25 kabla ya Christmas kwa kwanza kabisa ningependa niseme kwamba siku zote huwa nakula milo miwili kwa siku chakula cha mchana nakula kati ya saa sita mpaka saa saba chakula cha jioni au chakula cha usiku nakula kati ya saa moja mpaka saa mbili usiku kuanzia mwaka huu umeanza mwezi wa kwanza hiyo ndo ratiba yangu ya ulaji lakini pia kipindi cha mwanzoni kipindi naanza mwezi wa kwanza pamoja na mwezi wa pili asubuhi nilikuwa ninakula kipande cha papai pamoja na tango moja kwa sababu nilikuwa nasikia njaa sana asubuhi sikuwa naweza kuacha kula siku hizi nimezoea nimesha na hivyo vitu sana tu sana nakunywa kikombe kimoja siweki sukari wala siweki asali nakunywa yake wiki kama mbili za mwanzo nilikuwa naweka asali lakini kwa sasa haina haja kwa sababu pia nahisi nimeshazoea kwa hiyo mwezi wa kwanza na mwezi wa pili asubuhi nilikuwa nakula tango moja pamoja na kipande cha papai asubuhi sio lazima ule kama mimi unaweza ukala sahani ya matunda asubuhi lakini ninakula milo miwili tu kwa siku mchana pamoja na usiku kipimo ambacho nakitumia sana sana waga napima vyakula vya wanga tu mboga za majani pamoja na mboga zingine huwa naweka kukadilia vyakula vya wanga ndo siku zote huwa napima vijiko vitano tu vijiko vitano vya chakula vijiko vitano vile ambavyo unakula kuweka mdomoni iwe ni wali iwe ni ugali iwe ni tambi chakula chochote ambacho ni cha wanga huwa napima vijiko vitano tu nikishapima vijiko vitano vya chakula cha wanga na pakuwa vitu vingine ambavyo sasa ni vya pembeni kama hizo mboga za majani na vitu vingine. Nadhani nitaposti video nyingine ambayo itakuwa ni special kwa ajili ya upimaji wa chakula. Nitaonesha namna ya kupima vyakula vyote. Naomba katika comment uniandikie ni chakula gani ambacho utapenda kuona upimaji wake unakoaje ili niweze kuviorozesha vyakula hivyo na kuonesha unavipima kwa namna gani picha nazoziweka ni kwa ajili ya kuonesha mfano wa chakula ambacho huwa na kila, kila siku kwa asubuhi na mchana sana sana kipimo changu kiko hivyo siku hizi sipimi nafanya kwa kukadilia, lakini kipimo changu tayari kinaeleweka kwa zoa vile huwa usio rahisi ikawa ni nje ya kipimo lakini siku zote za mwanzoni miezi kama minne mitatu ya mwanzo yote nilikuwa napima chakula changu vyakula vyote vya wanga katika chakula chako hakikisha ni vijiko vitano tu vijiko vitano vinakutosha kuwa umekula na kuridhika kwa sababu naomba uniamini hata kama ukiamua ule vijiko thelathini ladha ya chakula itobadilika kama ni pilau utamni ule ule utakula siku nyingine kula leo ukala sana aikusaidii chochote mbali ya kukuongezea uzito kwa hiyo nilikuwa napenda na inanifurahisha kwa haininyi mikula unaweza ukala chochote iwe ni keki iwe ni pizza chochote kile ambacho nakipenda lakini kwa kiwango hicho alafu unaongezea na vitu vingine sasa kama mboga za protini pamoja na mboga za majani ntatoa video nyingine wiki ijayo naomba mniandikie katika comments instagram au hapa YouTube ni vyakula gani ambavyo mtaona upimaji wake ukoje sikuwa nimejiandaa kuonesha vipimo kwa sababu pia sikuwa nimejiandaa kutoa video hii baada ya kuonesha uzito wangu watu wengi wamependa kujua nimefanyeje kwa hiyo naomba kujua ni vyakula gani ambavyo mtaona vinapimwaje and then nitatoa video ambayo itaonesha vipimo tu vya vyakula ili uweze kupima kwa urahisi usitoke nje mstari kama umependa video hii naomba -like, share na marafiki zako pia waweze kujifunza Subscribe kwenye chaneli yangu ntaanza kuonesha pia mapishi ya vyakula ambavyo ni vizuri kwa ajili ya kupunguza uzito na nitaposti pia video inayofuatia wiki ijayo ambayo itaonyesha vipimo tu vya chakula ili usiweze kutetereka katika upimaji wa chakula chako na iweze kukurahisishia namna ya kufanya diet. Asante, nisingependa video hii iwe ndefu sana ikuchoshe Kwa hivyo kama utapenda kuangalia upimaji wa vyakula vyote, sana sana vyakula ambavyo ni common kwetu wa Tanzania, common kwa wa Afrika, naomba uangalie video ambayo itafata wiki ijayo, nitaonesha upimaji wa vyakula vyote asante kwa kuangalia video hii na kutakia mafanikio mema katika dati yako uweze kupungua kama mimi